Kama scrotum unaweza kuresearch ujue nini hiyo. Mimi sinanga scrotum. Mimi sinanga scrotum. What's good, mambo vipi? It's your girl Waiwa and this is Pulse Live Kenya. We are on the streets of Uthiru for a trivia episode. And we want to find out wase Uthiru Kenya wanafanyanga wakipata kwa na scrotum. Wewe unafanyanga? Kwanza nini scrotum? Ni yenye inafura hapa. Sintastuka. Alafu ufanye? Hakuna. Ukai tu nayo. Singefurahia tu. Kwa nini ungefurahia? Ningefurahia sababu sasa sijawahi. Ujawahi kwa nayo? Ungeifanyia nini? Sasa singenifanya tu maendeleo kidogo kiasi. Maendeleo kama hata ujenzi wa nyumba. Sasa nikaanza kumeditate. Kwa nini ugonjwa na meditate? Na meditate nafikiria ni aje utadu nini? Alafu ifanyie hiyo scrotum. Sasa si uanze kujipanga? Ai, ningeshtuka. Alafu ufanye nini? Si ningeenda usi nione kama nitatibiwa. Kama scrotum unaweza kuresearch ujue nini hiyo kama uko nayo. Ujue hata ujapimwa, ujajua nini.